Ebu, let us review this Kenya nini. Kenya movie sijui edition, Barbie edition. First and foremost, Prince Newton. What are you doing in a Barbie event? I thought this was a girl or that was a girl thing. Ala? Amarada, why are you gay? Prince Newton. But anyway, this one is not badly dressed, but Joe, anaka Barbie wa Githurai. Where? Hizo nguo si ni za mudhuru wa kusema tu kweli. Ai, like seriously. But anyway, the next... like seriously. Hey, this Barbie. Ai, akiwa Kenya simuleza choma. Like... that's a what are these? Honestly. Itu ni kucheka tu. Saizi ni nini? Surely. Sikoli lazima uende kwa event kama ujuwezi valia event. What are these? Kwani ama uni shosho ya Barbie? Ni venye sielewi Barbie ni nini anyway. Honestly, I think undo mama ya Barbie. Undo alikuanga mama wa Barbie ama. Juu sielewi, sasa huyo Barbie. Nimeona shosho yake alikuwa before undo mama yake sasa. Huyu naye. Kwani alikuwa anaenda sleepover kwa Barbie ama? Like seriously. Hebu ona. But anyway, she looks beautiful. Hi Cindy. Hi. Kono liko nenda mazishi ya Barbie? Surely. I thought it was a premiere. Alikuwa amezaliwa. Guy. Ama hii ni mazishi ya nani mliko ulikuwa unaenda Cindy?